au wasikilizaji moja kwa moja ni katika uwanja huu ama ukipenda kabisa inaitwa ni Kenya Stadium ambako tunakuandalia mechi mikali kabisa. Na mpira bila shaka umeanza, mpira umeanza pale na kuja vizuri kabisa. Hapa ni kijana huyu kwa jina Sabuni. Sabuni anarudisha kwa kinyuma hapa kwa ke maji. Maji anakwenda, maji anakwenda, maji anacheki para na anasukuma kwa ke povu. Povu anakuja kidogo pale, mpira unakuwa mwingi unatoka nje wasikilizaji. Unakuwa ni mechi mikali kabisa kati ya COVID-19 ambako unachuana na mechi mikali kabisa ukipenda zaidi na timu hii yetu ya hapa hapa nyumbani wasikilizaji, ukipenda kabisa timu ya afya wasikilizaji. Mpira unaanza tena pale, unarushwa kule kwa mbali kabisa, anakuja hapa ni nani? Corona. Corona anakwenda, corona anakuja, corona anampatia pale virusi, virusi anakwenda, virusi anakata mbili tatu pale, virusi anarudi kule nyuma, anamrudishia kwake nani? Uchafu huyu. Uchafu anakwenda pale wasikilizaji, uchafu anakuja, amechezewa vibaya hapa, nakwambia ameanguka chini wasikilizaji, ameanguka chini ameanguka chini hapo kwa kuteleza kwa ile sabuni wasikilizaji. Sabuni inakuja, sabuni inakwenda, sabuni inarudisha kwake maji, maji yanakuja pale wasikilizaji, maji yanakwenda kwa meta meta kwa mbali pale, mata rudisha kule nyuma kwake, usafi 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 karibu na goli, ambapo pasi safi kabisa kwake sabuni, sabuni inakwenda pale kwa agana no no no, patia pale sanitizer, sanitizer rudisha nyuma kwake nani? Sabuni tena anakuja, anakuja tare kwenye lango pale sabuni, sabuni la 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 lango. Wasikilizaji, goalkeeper huyu kwa jina chafu ukipenda kabisa katika timu hii ya COVID-19 ameona vumbi pale wasikilizaji, baada ya kupata pasi nzuri kabisa kutoka kwake sanitizer hapa, baada ya kumpatia sabuni. Sabuni alipiga kiki safi kabisa na ikawa bao moja bila katika timu hii ya usafi afya. Asante sana. Kumbuka mechi hapo kesho utaandaliwa panapo majaliwa.